Paka Hali kichwa cha panya. Una habari hivyo? Sina habari. Oh, basi kwenu wewe hujawahi kufuga paka. Wala kwenu hamjawahi kuwa na panya nyumbani. Najiuliza na hawa paka wote, paka nunda, paka vitu gani? Kichwa hiki kabakaba kisha nani kichwa hiki cha panya? Ah, ndio hivyo. Siku zote mahali ambapo paka amemula panya, kitu utakachopata ni kichwa, kwa sababu paka anaamini kwamba panya ana ujinga, na ujinga ukaa kichwani. Kwa hivyo anaogopa asije akala ujinga. Kwa hivyo chunga sana usije ukala ujinga. Utafiti uliutoa wapi babu Kanubekei? Utaniua siku moja hapa naona. Siku nilipokuwa nikiishi na panya na paka. Abu ulikuwa na habari? Vichwa unavipata tu vya panya unashangaa. Nani kamkurupusha paka? Ukimrushia paka kichwa anakwepa anatoka mbio. Ndio. Kumbe amefanya utafiti akajua panya kichwa kina ujinga. Ndio. Wajinga ni nyinyi kwenye vichwa panya. Sawa panya wenzangu. Na sana. Kalibekei. Naam.